Ibana ni moja kati ya mchezo wa kibabe sana, mchezo wa kukata na shoka, mchezo kumeza kwa kutanisha vigogo wa timu mbili tofauti. Ni michuwaro ya CAF Champions League kwa msimu wa 2023-24, ambapo ikiwa ni hatua za kufuzu hizo ilikuweza kuhakikisha kwamba kila timu ikiwa inahitaji kuweza kufanikiwa kufuzu kuingia kwenye hatua ambayo inayofuata, na moja kwa moja mara baada kuweza kushindia mchezo awali ambapo timu hizi mbili ziliweza kufanikiwa, timu moja kufanikiwa kupata ushindi wa goli moja kwa sifuri. Na leo hii mara nyingine ni mchezo wa marudiano ukiwakutanisha vigogo wa timu mbili tofauti kati ya Orlando Pirates zidi ya Djabal kutokea pale nchini Djibouti. Ni miongoni mwa mechi ambapo tulikuwa tunashuhudia, basi mjapo ni mechi hiyo yenye ushindani mkubwa sana kutokea kwenye uwanja wa Orlando Stadium Johannesburg GA pale nchini Afrika Kusini, kati ya Orlando Pirates zidi ya Djabal FC kutokea pale nchini Djibouti. Ni miongoni mwa mechi ambazo tulikuwa tunashuhudia kila timu imeweza kujiandaa vikali zaidi na kuweza kufanikiwa kupata kile ambacho kinachostahili, ni kuweza kufanikiwa kupata ushindi na kuweza kusonga mbele zaidi hasa kwenye hatua inayofuata, mara baada kuweza kushinda mchezo awali ambapo kwa pande wa Orlando Pirates walifanikiwa kupata ushindi wa goli moja kwa sifuri zidi ya Djabal kutokea pale nchini Djibouti. Na hivyo basi leo hii Djabal wakiwa wana kibarua kizito sana cha kuweza kuhakikisha kwamba wanapambana na kuweza kufanikiwa kupata ushindi na kuweza kupindua matokeo, yani kuweza kupata takriban magoli mawili ama mawili kwa sifuri ili waweze kusonga zaidi katika hatua inayofuata. Je, ni nini hasa kitatokea kati ya Orlando Pirates zidi ya Djabal FC? Tuseme kwamba dakika 90 ndio mwanzo mchezo wa kibabe sana, ambapo hadi hivi sasa mechi imekishaanza kufanikiwa kwanza kwa kasi kubwa, lakini pia ikiwa inaendelea kwa kasi kubwa sana, piga ni kupiga ni nyingi, lakini pia hata zile kwa sababu nazo zimekuwa ni nyingi sana, yote ikiwa inatokana jinsi ambavyo ushindani umekuwa ni mkubwa sana. Kikubwa endelea kwa kwamba kemkem kuhusiana na masuala yote ya kimichezo na burudani. Asanteni kwa harini, bye. Kibo Online TV ni chaguo la wengi.